nilikuwa nafanya job kitambo kufulia watu, nikafika mahali tukasimamishwa job ya vile kulikuwa kunaenda, nilikuwa naenda daily, ikafika mahali nilikuwa naenda 3 times per week, ikapunguka mpaka ikafika ningoje mpaka hiyo story katike. Tumekuwa tukipata msaada na shirika ile la Amani Kibera ile imesimamiwa na Ben amekuwa all along akitusaidia sana sana, tunakuanga kwa group ya watoto disabled. Tulipoongeza chapo nikapoa do kiasi 1500. Sasa nikajiuliza, ndio nikaongeza chapo nitakuwa nikishinda nikifikia watu hii chapo kwa wiki. Nikajaribu kuimagine mmoja kupika mandazi na mmoja kupika sambusa, nikaona hizi unga sinaweza chukua na 1500 ni buy vitu kama mafuta, makaa, alafu nianzishe job. Unaona hata sasa hivi nile stress ati nitarudishwa job lini? Juu unaona nikapata capital tu kwa sasa hivi. Sikudanganya, naweza kuwa natengeneza dopo hapa.